Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Grace, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pudensiana, meneja wetu Azam, kwa ukaribisho wake, lakini pia kwa watu wote kabisa ambao wamekisha kuingia kwenye madhabahu yetu ya leo. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Basi twende kuomba. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina la Yesu, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati wa Mungu. Kwanza tunakushukuru Mungu kwa wema wako na uaminifu. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mwaka huu wa 2022. Umetembea nasi kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Na sasa Mungu tunakwenda kumaliza mwezi huu wa 12. Kwa neema na kwa msaada wako Mungu, tutaiona 2023. Tusaidie Mungu, tuwezeshe Yehova. Tunajua Mungu sio kwa akili zetu, tunajua Mungu sio kwa nguvu zetu, tumeweza kuwa hai hata siku ya leo. Tumeshuhudia, tumesikia, tumeona watu wengi wakiwa wameondoka juu ya uso wa dunia, watu ambao ni wazuri, watu ambao walikuwa na afya njema kabisa, lakini Bwana hawakupata neema ambayo mimi na mwana prayer line mwenzangu tumeweza kuipata siku ya leo. Tusaidie sana Bwana, na tunakushukuru mno Mungu. Sasa Baba, tunapokwenda kusikia neno lako la leo, neno ambalo mtumishi wako Daudi alisema ni taa na mwanga wa njia zake, Baba tunaomba ukazungumze na sisi katika ile lugha ambayo Mungu tutakuelewa. Tunahitaji kuyafanya mapenzi yako Bwana kwa majira na wakati huu Mungu, lakini hatutaweza kuyafanya kama tusipokuelewa Bwana. Basi zungumza nasi na utupe neema kukuelewa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Basi siku ya leo itakwenda kuzungumza juu ya kichwa kinachosema maamuzi. Maamuzi, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema decision. Maamuzi, au kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukatamka neno hili kama decision. Sasa kwa maelezo mafupi kabisa, maamuzi au decision manake ni hatua ya mwisho. Ni hatua ya mwisho ya jambo fulani, au ni hatua ya mwisho ya mchakato wa jambo fulani, la jambo ambalo mekuwa mkilipanga na umefika, au umefika mahali pa kusema haya ndiyo maamuzi. Hii ndiyo decision baada ya mchakato. Watu wanaotuzunguka, watu wanaotuzunguka katika maeneo mbalimbali ya maisha wanaweza, watu wanaotuzunguka katika maeneo mbalimbali ya maisha wanaweza kuwa msaada wa sisi kufanya maamuzi mazuri au maamuzi mabaya. Watu wanaotuzunguka katika maeneo mbalimbali ya maisha, marafiki, naweza kuwa ni wa kazini,
marafiki wa karibu, labda kanisani, mara majirani karibu, na shia mambo, wanaweza kuwa msaada kwa sisi kufanya maamuzi mazuri au mabaya katika maisha. Watafiti wa mambo wanatuelezea habari ya Daudi mfalme, ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme mzuri, alikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana vita, alikuwa ana uhusiano mzuri na Mungu. Mungu alimpenda, kamwambia Samueli, nimemwona mtu katika familia ya Yese, mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye, mtu ambaye atafanya yale ambayo unataka ayafanye, wende ukampake mafuta. Na huyo alikuwa Daudi. Pamoja na yote hayo, lakini watafiti wa mambo wanatuambia Daudi alikuwa na washauri wazuri. Daudi alikuwa na washauri wazuri wa kumshauri, wa kumwelekeza, wa kumwambia wakati gani wa kwenda vitani, wakati gani sio kwenda vitani. Na watu wengi mnajua habari ya Ahithofel, ambaye alikuwa ni mmoja wa washauri wakubwa wa Daudi. Andiko anasema Ahithofel ikuwa ni mtu akiongea maneno yake yalivyojaa hekima na busara, tasema ni Mungu anazungumza. Huyo alikuwa ni mmoja wa washauri wa Daudi. Nafahamu hiyo, Ahithofel alikuwa mmoja wa washauri wa Daudi. Lakini wale watu wengine ambao utakuwa umewasikia sikia wakiwa wanatajwa, wakati Absalom ameamua sasa kumpindua baba yake, naona walikuwa ni watu ambao wamemzunguka Daudi, walikuwa wote ni washauri wazuri, watu wenye akili sana. Watafiti wanasema hawa jamaa wengi wao walitoka kabila la Isakar. Isakari ni moja ya kabila ambalo watu wake walikuwa wanajua mambo ya majira na nyakati. Wao walikuwa na kipawa hicho, wakati makabila mengine kama Zablon walikuwa ni wanajua kupigana. Wao Isakari walikuwa ni watu wanaojua majira na nyakati. Tunaambiwa na watafiti mbalimbali watu hawa walikuwa wamemzunguka Daudi. Lengo la kukupa maelezo haya, nataka nikujengee msingi ya kwamba watu wa karibu yetu, watu wa karibu yetu wana nafasi kubwa ya kutusaidia kufanya maamuzi mazuri au mabaya. Sasa maandiko yanatuambia kwenye Mathayo 1:18 mpaka 20. Mathayo 1:18 mpaka 20 ni mistari mitatu takwenda kusoma. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapa tunaona ya kwamba Mariamu alikuwa na mimba, hakufanya tendo la ndoa, na kuna mtu kwa majira na nyakati zile aliweza kujua habari ya mimba inaweza ikatungwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi kitu ambacho hukijui unaweza ukatamka kwamba hakiwezekani, sio kweli, hapana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukielewi.
Sasa upeo wako wa kuelewa mambo unaweza ukakufanya ukalikataa jambo ambalo ni haki, ni sawa, ni jambo zuri, lakini kwa sababu ya uelewa wako unaweza ukalikataa. Na sio vibaya, sio vibaya, ni kwa sababu ya uelewa wako. Mara nyingine waweza ukaongea na watu, ukapanga vitu na watu, ukaona wanapinga, ukaona wanabisha, ukaona sasa ile haiwezekani, upange kupata shida, kwa sababu ukiwa ni mjanja unajua hili jambo iko juu ya uwezo wao, hili jambo hawana uwezo wa kulielewa. Na ndio maana Yesu mara nyingine alimwambia Petro, jambo hili hutalielewa sasa, utalielewa baadaye, kwa sababu alijua hawamwelewi. Mariamu akapata mimba. Kwa mtu yoyote asingejua habari ya mimba ya Roho Mtakatifu, angeweza kumhukumu Mariamu, angeweza kusema maneno mabaya ya Mariamu kwa sababu hajui. Sura 19 Biblia inatuambia, naye Yusufu mumeo, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Wapendwa, kama nilivyodokeza, unaweza ukawa hulielewe jambo. Yusufu hapa, kama mwanadamu mwingine yoyote ambaye amesikia mwanamke wake, mchumba wake, mpenzi wake ana mimba, kama mwanadamu mwingine yoyote anaamua sasa kuwa na mkakati, mkakati wa kuacha, mkakati wa kukimbia, unakimbia, unataka kumwacha. Na ndio Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 ya kwamba upendo una tabia, upendo kuvumilia yote, kukubali yote, kuchukuliana na yote. Upendo hauzuilii na kitu wakati wowote. Upendo ni kitu kikubwa sana. Hapa tunaona Yusufu, upendo wake ulikuwa una kiasi, haukuwa unaokubali yote. Na ndio pale tunasema kama mwanadamu ana saidi ya wanadamu, hapo hakutaka kusikia la mtu, hapo hakutaka ushauri wa mtu, hapo alikuwa ni uamuzi tu wa kuondoka. Wapendwa, Biblia inavyosema tupende ina maana nzuri kabisa, tupende. Tusipopenda kwa dhati, tunaweza tukajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini mstari wa 20 Biblia inatuambia kwamba basi alipokuwa akifikiri, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Alipokuwa akifikiri, yuko katika mikakati yake, ameshafanya decision, ameshafanya maamuzi, ameshapanga mifuko yake, kama ni mifuko, kama ni begi ya kuondoka, malaika sasa anamtokea katika ndoto. Yuko katika hatua ya kuondoka, ameshaazimu kutoka moyoni ya kwamba hapa ninaondoka, simwani Mariamu wala mama yake na Mariamu, hapa ninaondoka. Ameshafanya decision. Kama ni mlango, yuko mlangoni sasa, ajiandaa kabisa, sema hapa ikinyanyuka tu hapa kitandani, basi mimi imetoka, ndio imetoka. Mariamu alioni tena, hatanisikia tena. Akiwa katika hali hiyo, Biblia inatuambia kwamba Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake
ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Dakika ya mwisho kabisa ameshafanya maamuzi. Mungu ndiye anamtokea, anamwambia Bwana Yusufu, tafadhali Yusufu, nakwambia ya kwamba usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake haishani na dhambi, mimba yake haishani na kosa lolote alilolifanya, mimba yake inatokana na mimi. Usihofu kumchukua mkeo. Wapendwa, tunaweza kuingia katika makosa au tukaingia katika kosa au ukaingia katika kosa ambalo sio lako. Unaweza ukahukumiwa na watu wakakaa kikao na wakakuhukumu kwa vigezo vya kibinadamu, wakaona wamekuhukumu kwa haki, lakini kwa kosa ambalo sio lako. Unaweza ukaibishwa ukawa kama chukizo kabisa katikati ya jamii, na watu wote wakasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa kosa ambalo sio lako. Unaweza ukakataliwa ndani ya familia, watu wakasema tunamjua huyu ndivyo alivyo, kama Daudi alipokwenda kule vitani kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zake chakula, na ndugu zake wakasema tunamjua huyu Daudi ni mtu mwenye kelele sana, amekuja kuangalia vita ile aweze kuwalizia watu. Hawakujua Daudi amebeba kitu gani, hawakujua Daudi amebeba hatima ya taifa zima la Israeli. Kumbuka habari ya Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, na hivyo hivyo ndugu zake wakamkana, hawakujua Yusufu amebeba kitu gani. Wakaamua kumuuza, wakapanga kumuua, lakini hatimaye wakamuuza kwa Wamisri. Hawajui, wamemhukumu kwa ajili ya ndoto zake, lakini Yusufu hakuwa na kosa. Unahukumiwa, hatima yako inaweza ikaondolewa kwa kosa ambalo sio lako. Unaweza ukahukumiwa kwa tabia ambazo sio zako. Haya yote yalimsibu Mariamu, alipata kila aina ya shutuma kwa kosa ambalo halikuwa kosa lake, halikuwa tatizo lake, lakini hayo yalimkumba Mariamu. Wapendwa, kama hakuna watu wa kutusaidia, watu wa kutushauri, watu wa kutuelekeza kwenye maisha, tunaweza tukafanya decision ambazo sio nzuri. Yusufu alikuwa anaachwa, alikuwa anamwacha Mariamu bila kosa lolote, alikuwa anamwacha, alikuwa anamtekeleza, anamtelekeza kwa kosa ambalo sio lake. Na ndio Ayubu alipofika katika mazingira kama haya, Ayubu akiangalia hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumtia moyo, akapaza sauti akasema, najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu atanisaidia. Rafiki anaweza kaniacha, mtu anaweza kaniacha, ndugu anaweza kaniacha, najua ya kwamba kuna mtetezi mmoja ambaye hataniacha, na huyu ni mmoja, ni Mungu. Huyu hataniacha, wanadamu hawatanielewa, anaweza wakanihukumu kwa jinsi ambavyo wanaweza kunihukumu, lakini najua mtetezi mmoja hata niacha, na huyu ni Mungu.
Ayubu aliachwa na ndugu zake, aliachwa na marafiki zake wa karibu, aliachwa na mke wake, lakini akasema najua mtetezi wangu yu hai. Unafika kwenye mazingira magumu sana, hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukutetea, hakuna mtu wa kukupigania, na kuna mahali ambapo mwanamke anajisikia vibaya. Hakuna mahali ambapo mwanamke roho ya kukomiti suicide inamsogelea kwa karibu sana, kama wakati ambao anakuwa rejected akiwa na mimba, ona wakati ambao mwanamke anaona nyota zote ambazo hajawahi kuziona. Ni kipindi kibaya sana, ni kipindi kigumu sana, ni kipindi ambacho huwezi ukakielezea. Na Mariamu tuko katika mazingira hayo. Tupekee ambacho weza kumsaidia Yusufu, anaamua sasa kupanga mipango ya kumwacha kwa siri, na ndio anafika mahali napotaka kusema ya kwamba tunahitaji kuwa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu pekee ndio atatusaidia wakati wa kukataliwa kwetu. Chukulia Mariamu asingekuwa na Mungu, angekuwa mchii Mungu. Chukulia Mariamu, jambo lile halikuwa linatokana na Mungu, mazingira ya Mariamu ambayo angekuwa. Lakini kwa sababu Mariamu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, alimheshimu Mungu, maandiko yanatuambia hakuna mtu aliyeuguza mwili wake. Alikuwa ni bikira anayemcha Mungu. Wakati wa kukataliwa, Mungu akajitokeza mwenyewe, akaambia, hey Yusufu, sikiliza, usiogope kumchukua mkeo Mariamu kwa sababu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, kuna decision tunafanya katika maisha yetu haziko sahihi, haziko sawa. Tunahukumiwa kimakosa, lakini hatuna mtu, hatuna Mungu wa kututetea, wa kusema hey, fulani unamhukumu kwa makosa. Mungu alijitokeza kwa Mariamu, alikuja pale kwa haraka na kuleta msaada. Na ndio maana Biblia inasema Mungu atatuletea msaada kwa haraka, msaada wa karibu. Tunapopita kwenye changamoto mbalimbali za maisha, tunapokataliwa na watu, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni katikati ya majirani, Mungu anasema ya kwamba yuko tayari kutuletea msaada wa karibu, kwa sababu vinginevyo tunahukumiwa. Hakuna Mungu wa kututetea, tuko mbali naye. Hakuna Mungu wa kuzungumza na watesi wetu. Biblia inasema utakapofikishwa mahali pa kujitetea, usijitetee kwa sababu nitazungumza kwa niaba yako, lakini atafanya hivyo kama umeamua kuwa karibu na yeye, kama umeamua kushikamana na yeye. Unaweza ukawa ni mtu wa haki, unaweza ukawa umeingizwa kwenye matatizo yote ya kwako, lakini huna mtu wa kusimamia. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba Yesu anasimama mbele ya Mungu akitutetea. Biblia inasema analia usiku na mchana akituombea mbele za Baba. Unahitaji kuwa na mtu wa kukutetea. Kama Mariamu asingekuwa na mtu wa kumtetea, habari ya Mariamu ndio ingekuwa mbali nyingine kabisa. Ndio maana tunasema ya kwamba sio kila mtu aliyoko gerezani amefanya kosa. Sio kila mtu anaonekana ni mbaya, ni mbaya kweli, lakini hana mtu wa kumtetea. Dakika ya mwisho Mungu anatokeza kwenye ndoto, dakika ya mwisho. Tayari Yusufu amefanya maamuzi, anaambia wewe, sikiliza, hii mimba iko kwa Roho Mtakatifu. Usiku wa manane mke wa Pilato anamka, anamwambia Pilato, nimesumbuliwa sana kwa ajili ya huyu mtu, ni mtu mwenye haki, nimesumbuliwa sana. Maanake Mungu alizungumza sana na Pilato, ndio maana leo asikii uko. Lakini huyo jamaa aangalie, huyo ni mtu wa haki,
Wapendwa, tunapotembea na Mungu, Mungu anatutetea, anatupigania katika vita ambazo hata sisi hatujui, anatupigania. Mahali pengine watu wanakaa wanakusangia meno. Kisoma habari ya Paulo, tunaambiwa wakati watu wamekaa wameweka mkakati wa kumuua ndugu yake, alikuwa gerezani, akasikia tena, akatoa taarifa kwa mkuu wa gereza, bana wataka kumuua Paulo. Mungu anaweza akafichua mambo mbalimbali ambayo shetani anataka kuingiza kwa kupenda, kwa kutokupenda, lakini lazima uwe na Mungu ndio atakayekutetea. Mariamu alitetewa na Mungu, hakuna mtu mwingine aliweza kumtetea Mariamu, ni Mungu alishuka mwenyewe na kumtetea. Hey, Yusufu, usiofu, usiache, usikimbie, usimtelekeze Mariamu. Amefanya maamuzi ya kuondoka, na ndio maombi na dua yangu ya kwamba Mungu akutumie msaada wa karibu wakati unaofaa kabisa, wakati ambao Mose amekaa na kupiga mahesabu ya kwamba leo lazima huyu nitamfukuza, leo ndio siku yake ya mwisho. Mungu ajitokeze kwa boti wako, akamwambia angalia, simwondoe huyo mtu kazini, usimwondoe mtu kazini, usifanye decision. Unahitaji mtu akusemea, bali pengine hakuna mwanadamu anaweza akapenyeza akakusemea, lazima Mungu mwenyewe ashuke na kukusemea. Unahitaji Mungu katika kila eneo la maisha yako, unamhitaji Mungu unapotoka na unamhitaji Mungu unapoingia. Unamhitaji Mungu aweze kutabaratisha vikao vyote vya siri na vitimbo vya siri vinavyouma meno kukumaliza. Unamhitaji Mungu kuingilia kati, unamhitaji Mungu. Mariamu, hakuna kitu ambacho kingeweza kumsaidia kama sio Mungu. Na wewe mpendwa mtumishi wa Mungu, mambo ya Mungu ndio umeapa nafasi ndogo sana. Unafanya mambo ya Mungu unapojisikia, hauko tayari kusacrifice muda wako kwa ajili ya Mungu. Unakwenda kwenye ibada nyakati kama hizi, unapokosa masaa kabisa ya kufanya overtime, ndio unakwenda kwenye ibada. Lakini ukipata overtime, hata unaweza kuomba dua watu wasije kazini wakati wa Christmas ili upate double, nataka double. Wenzako wanaacha kwenda kazini, hapana, badali hiyo hela nikose, lakini nataka kwenda kusherehekea kuzaliwa kwa mwokozi wangu. Hata kama siendi kanisani nyakati zingine zote, lakini hii sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu inabidi niende. Ndio maana unakuta kwa huku Marekani hata mtu maskini, lakini birthday yake lazima atapanda, atapanda birthday yake, ni kitu cha muhimu sana. Sasa hii ni birthday ya Yesu, usifanyie mzaa ndugu yangu. Usitafute masaa ya nguvu wakati wa siku ya Christmas, usitafute. Akwambia ukafanye kwa sababu ni lazima, ni sawa, lakini kama hawajakwambia usitafute masaa, usibembeleze masaa, kwa sababu huyu ambaye anazaliwa ndio yeye ambaye atakutetea wakati unaofaa na wakati usiofaa. Yesu ndiye atakaye kutetea. Mungu akashuka akamwambia Yusufu, usiofu kumchukua Mariamu, usiofu kumchukua Mariamu, mimba hiyo inanihusu mimi, usiofu kumchukua. Unamhitaji Mungu mpendwa wa kusimama na wewe nyakati zote za raha na nyakati za shida. Baba na Mungu wetu, tumeona, tumeshuhudia mazingira ya kuzaliwa kwa Yesu yalikuwa yamejaa changamoto nyingi, mikakati mingi ilikuwa inafanywa na Yusufu katika hatua ya mwisho kabisa kabisa,
akiwa ameshapanga kuondoka, amefanya decision ya kuondoka. Ulishuka Baba, ulishuka Mungu na kusema na Yusufu. Yamkini Bwana, katika maisha tulio nayo na watu wamefanya decision nyingi juu ya maisha yetu, awezekana katika eneo la kazi decision zimekwisha fanyika, ya kwamba fulani na fulani na fulani na fulani wataondoka tunapoanza mwaka mpya. Inawezekana decision zimekwisha fanywa Bwana, ya kwamba tunapoanza mwaka unaokuja ndoa imenishinda, ni lazima niachane au yu mtu. Decision mbalimbali zimefanywa zinazotuhusu sisi katika maisha yetu, lakini siku ya leo tumejua ya kwamba unaweza ukashuka ukazungumza na watesi wetu na wakabadilisha decision zao zikaenda kama unavyotaka wewe. Kila mahali ambapo decision imekwisha fanywa juu ya maisha yetu, bado tungali tuna nafasi ya kutetewa na wewe. Umesema unatuma msaada wako wa haraka kabisa na msaada wa karibu kila unapohitajika. Tunaomba Baba utume msaada katikati ya maisha yetu. Sometimes hatujui mambo gani yanatukabili katika maisha yetu, lakini wewe Mungu unajua kesho ya maisha yetu, unajua. Tunaomba uintervene. Tunakupenda Mungu, tusaidie kukupenda, tusaidie kukuishia, tusaidie kukutumikia wewe kuliko kitu kingine chochote. Tusiangalie mambo yetu, lakini tuangalie mambo yako. Baba, tuko katika mwezi wa shukurani kwa mambo yote ambayo umeyafanya katika madhabahu yetu ya outreach. Lau ni wakati ambao Bwana tunakwenda kwa pamoja kusema asante kwa kuwa pamoja nasi. Hebu bonyeza *6 alafu tukamshukuru Mungu kwa dakika moja kwa ajili ya madhabahu yetu ya outreach. Haleluya. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunalibariki na tunalitukuza jina lako Yehova. Asante kwa kusema na madhabahu yetu ya outreach tangu tulipoanza. Tumeuona mkono wako Bwana tangu mwezi wa kwanza na sasa ni mwezi wa 12. Tumeleta mahitaji mbalimbali ambayo Roho yako Mtakatifu aliona ni muhimu. Tumeyaleta mbele ya kiti chako cha rehema, mbele ya kiti chako cha enzi. Tumekuona Baba kubadilisha sheria mbalimbali, na tumekuona Mungu ukitenda mambo makubwa. Tunasema asante sana Bwana. Tunasema asante pia kwa ajili ya viongozi wetu waliosimamia madhabahu hii. Pastor Mangeto Sofia Pudesiana wamesimama kwa uaminifu, na mpendwa wetu ambaye amekuja kukaa na wewe pia amefanya kazi kubwa sana. Tunakushukuru sana Mungu. Asante kwa viongozi wetu wa state, ambao wanasimamia state zetu kila mwezi na kila wakati. Tunakushukuru kwa kila kiongozi wa state Baba, wametoa muda wao, wametoa kila kitu chao kwa ajili yako. Ukiwasahau Baba, tunakushukuru sana Mungu. Asante kwa wahubiri wetu wote wanaohubiri katika kipindi chote. Tunaomba Bwana usimame nao katikati ya mambo yote. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Amen.